Tumejitwika jukumu la ya ward ya kutengeneza barabara. Kama mnavyoona barabara kweli ni mbaya. Na hii barabara inatusaidia watu wengi sana na iko very busy. Kuna wale watoto wetu wanafunzi, hii barabara inaunganisha shule mbili ya Kapkota na ya Nasala. Kwa hivyo tumeamua kujitwika hiyo mzigo kuwasaidia wale wanafunzi wasiumie katika wanaposafiri kwa hii barabara. Kitu kingine, hospitali. Hapa tuko tuna facility moja ya Kapkota na ina serve hii eneo yote mzima na barabara ni hii. Unapata kwamba mama mjamzito anapotaka kusafiri maybe mwendo wa usiku kwenda kujifungua, akienda kuamsha mtu wa bodaboda, mtu wa bodaboda anakataa kwa sababu barabara ni mbaya, hawezi akasaidika. Kwa hivyo tunaomba tafadhali wale wawakilishi wa wodi waweze kutuangalia pia na sisi. Hii barabara haijalimwa kwa muda wa miaka 10 tangu devolution ianze, haijatengenezwa. Juzi nimebeba mteja nikitoka huku chini, shock zangu zikavunjika. So far pikipiki yangu kwa fundi, stima hakuna. It's now 3 days. Sijui ndalisha familia leo lini. Ndio nimeamua nijitwike nilime barabara, nipoza nikisha unda pikipiki yangu. Next day nikipita hapa niwe safe. Kingine ni hapa chini mtoni. Kuna mtu hapa imebomoka. Hakuna njia ya kupita. Hasa inabidi tunapita kwa shamba na ni kwa njia iko pale. Hospitali yetu kidogo iko mbali kiasi na barabara venye iko, tunahitaji barabara nzuri ili rahisisha safari hiyo ya kwenda. Na pia hiyo health services inahitaji pia upanuzi kiasi kulingana na venye naiona. Ijakuwa hospitali ambayo inasaketa watu wengi sana, inaketa watu wachache. So naomba pia serikali ya county na pia national government wa chip in ili tuone ya kwamba watu wetu wanafaidika kiasi hicho. Uongozi nimejukua hivi majuzi na kitambo tumeangalia barabara mawili, ile ya Mbakazi kwenda Jesiyo na ya Mlatiwa kwenda Kapkwi. Imetengenezwa, imefika mahali fulani, ijakuwa complete kwa sababu ya mvua katu. Hii wakati ya El Nino. Na kutengeneza barabara wakati iko mvua nyingi ni hasara tupu. Hiyo ndiyo nimewaambia watu wa Jesikaki, wao na subira, wafu waongoje, wakati mvua itaisha tutaweza kumaliza hizo barabara. Na katika mipango ya serikali ya kaunti na ile wodi, maendeleo inaenda kulingana na CIDP. CIDP ni jambo ambalo inaweka vitu yote ambayo inatakana itengenezwe kwa kila wodi ama kwa kila kaunti. Na katika Jessica Ward, watu waliitwa kwa public participation. Tulikuwa na representation from every area. Na kuna barabara ambayo walichagua watengeneze msimu huu wa 2023-24.